Mwalimu Amos Ibrahim Mwijonge alisema kipimo sahihi cha ujinga wako kinasimama katika vitu vitatu. Cha kwanza unachokifanya, unachofikiria na uhalisia. Na kwa bahati nzuri mafanikio sio kitendo bali ni mchakato ambao unaweza kuchukua muda mrefu ama muda mchache. Na inapotokea umepata kazi ama umeajiriwa au umejiajiri, basi ijali, ithamini kazi yako, iheshimu, ipe kila kitu kazi yako, huenda Mungu alikupangia wewe ufanye kazi hiyo. Mwalimu Amos anasema unapomaliza shule anza kusoma, kwa sababu sio kila kitu unaweza kupata shule tu, vitu vingine unaweza kuvipata hadi ukiwa nyumbani. Kwa hiyo jitahidi sana kuomba Mungu akupe yakini, akupe imani ya kuendelea kufanya kile unachokifanya. Unapolalamika hauna pesa kununua kiatu, wakati kuna watu wao hata miguu hawana, wao watasemaje? Mshukuru Mungu kwa kile unachokipata na kwa kile unachokifanya katika kazi yako. Na usisahau kumuomba sana, muombe sana Mungu, atakuzidishia na atakupa kile unachokitaka katika kazi yako. Na kwa maelezo mengine zaidi, basi nifuate katika social media kwa kupitia namba za simu hizo hapo utanipata.